It's been 12 months of God's grace, 52 weeks of God's unconditional love, 365 days of God's protection and providence. As we mark the end of year 2022, Apostle Dr. James Mainanganga invites you to a mega Kesha on 31st of December 2022 at Neno Evangelism Center, Nairobi, starting from 9 p.m. Nataka niwakaribishe kwa mkesha wa 31st. Muje tukeshe. Kanisani. Uhuru Highway inaposhikana na Haile Selassie. Tutatoa viatu. Hakuna kiti tutakaa hivyo bila kiti. Ndio tutoshe. Tarehe 31. And as we give thanks to the Lord. You are the King and God Almighty. Nimekuja kusema asante. Hata kusimama hapa siku ya leo. Umenijalia neema. Praise, dance and pray for prosperous 2023. Hello, baby. Kill him to a friend. Tom Tidra Quenya, Ramuraga. Another Corali, Moraga.